kijiji chetu. Na kutuma uende ukafanye kama nilivyokuagiza. Usiniangushe. Na kuamini kafanye kama nilivyokuagiza. Naitwa Msati Chamtungi. Mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Kama nitadondoka hapa, basi swala langu halijafanikiwa. Na kama sitodondoka, basi swala langu limefanikiwa. Mjomba, yani kiukweli mimi usiku wa jana sijalala kabisa. Yani hapa ulipopaona wewe kwamba utapata kuwa nafuu kwetu, kimbilio letu, mimi kwangu nimekuwa ni mauzauza. Usiku mzima mimi na wewe seka naona tu mangamngamu. Ah, mjomba. Kumbuka hapa tumepewa msaada tu. Mimi mbona nimelala mpaka asubuhi vizuri tu. Iweje kwako unasema hujalala? Ni kipi ulichokiona? Na ukisema hapa patushinde tuondoke, tutaenda wapi? Mimi sina pa kwenda kwingine, msaada uko hapa tu. Na kama nilivyokuambia, hata nguo mwenyewe za kuvaa sina. Ili koti lenyewe kanipa yeye. Soona ndani niko na nguo zile zile mimi sijabadilisha mjomba. Kwa hiyo sina sehemu nyingine ya msaada isipokuwa ni hapa. Kipi ulichokiona wewe mjomba? Yaani mjomba, kile ulichonielezea ulichokimbia kule ndicho hicho tulichokifuata huku. Yaani hakuna utofauti. Maana mimi jana sijalala kabisa. Yaani ni mauzauza usiku kucha. Kwa kifupi hapa mjomba hapanogi. Hapanogi kweli? Wewe na huyu mjomba wako mkae silence. Mkae kwa kutulia. Kwani mmekuja muda mbaya? Muda ni mmekuja nyinyi na mapambano na vita. Na wewe nadhani unaijua. Na nalikazia ili swala. Hapa hapa noge kweli. Hapa noge kwa kupika wala kwa kuchoma. Na pia nashukuru kwa huyu mjomba wako. Na vitu kanisaidia. Nangalevu jamani. Unajua ujio wangu hapa? Hapana, maana nimefika hapa umeniagiza tu maji. Sijajua ni jambo gani limekuleta. Na kama unavyojua siku hazifanani. Leo utakuja na jambo hili, kesho utakuja na jambo lingine. Sawa, tuache hayo yote. Mimi nataka nikuagize kwa MC Machete. Nataka uende pale kwake. Kama ukimkuta peke yake, mwambie mimi namhitaji sasa hivi hapa kwako. Ila kama ukimkuta na watu tafadhali naomba usimwambie chochote. Yaani pita tu kama unasalimia. Si unajua mahusiano yangu mimi na yeye ni asili sana. Basi usijali kwa sababu kwa sasa hivi mimi nina kazi. Kwa baadaye nitalifanya jambo lako. Sawa, mimi nakuamini sana. Ila ninachokiomba, ukishamwambia huo muda ambao wewe utakwenda, mwambie mimi atanikuta nyumbani namsubiri. Wewe usijali, mimi ndo pikipiki posta. Sijawahi kukwama kwenye matope. Sawa, mimi nakuamini sana. Mimi sasa acha niende, nende nyumbani. Japo alali ananchanganya, ila kuna vitu kanisaidia. Nimevifanya kwa wakati na nimekuwa makini zaidi. Niko ndani, sawa? Namalizia vitu vyangu viweka sawa ili niingie katika mapambano rasmi. Na nakuibia siri. Begi langu limepotea, hata rubani na wasiliana naye simpati. Sasa rafiki yangu, angalia vizuri tundu, utaona njia. Tulia, niko ndani hapa nafanya mambo yangu, sawa? Nadhani mwenyewe umejionea mjomba. Mimi sioni kama nina haja tena ya kuendelea kuwa mahali hapa.
Uzuri nilikuja kamili, nilikuja na pesa yangu. Sikulipiwa na mtu wala sikutegemea nikirudi huku nitoke nauli kutoka huku. Na pesa yangu, mimi siwezi kuvumilia haya yanayoendelea. Naomba tu niondoke nikuache na kijiji chako. Mjomba, sasa ukisema unaondoka itakuwa nakosea. Sema tunaondoka. Wewe unafikiri ukiondoka mimi naniachana nani? Na mimi sina msaada mwingine hapa. Mauzauzi ya kule kama unavyojua, siwezi kurudi mimi nyumbani. Mimi nafikiri kama itakuwa kuna uwezekano, kama pesa yako inatosheleza, ni bora uondoke na mimi. Twende wote huko unapokwenda. Nipe muda niangalie kama hiyo pesa yangu itajitosheleza kwenda na wewe. Kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu. Chagama! We Chagama! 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 Mtoto huyu, nifanye nini mimi? Nitamsamehe mara ngapi? Kwa hili hapana. Hapana kabisa. Yaani mara ya kwanza, mara ya pili, kwa hili hapana. Siwezi kumsamehe hata kidogo. Haiwezekani. Hapa aondoke, aondoke tu kwa hili. Huone sasa karuka. Ndugu yangu, nini mimi nimeshamweka ndege kwenye kimbanda? Hivi kuwa na matatizo mimi kwa kundo imekuwa ni kigezo cha kutembea na mwanamke wangu, si ndio? Sasa MC, ndugu yangu, mkuja hapa unanikolomea. Ungeniache kwanza nimpige kwanza ndege. Mimi nikisha mdondozi tumoni nimegeuza na kofia. Simuoni vizuri, nitaki nimpige kwanza. Wewe ndugu yangu ndio uongee kesi za kweli, ndugu yangu. Mimi niache mpaka ndege ameruka kweli. Ndugu yangu MC wale. Mimi siwezi kutembea na mke wangu. Wewe unavuniona hivi. Nitatembea na mke wangu kuto na pige pige mandege. Wacha hizo fikra potofu. Wenyewe wanasema fikra potofu hizo. Wewe Chagama. Yaani mimi napiga kelele huko vipi? Hapana mzee wangu. Sija kusikia. Kama ningekusikia nisingedharau wito wako. Wewe ni baba yangu, ningekuitikia tu. Sasa kaniletee ile begi. Mbona begi ni la kwangu na lina nguo zangu? Tena nilichukua nikaenda nalo kwa MC Machete Sound ya Bufa. Mwili lile 2013 tandika. Lakini nilipoenda kulichukua sijamkuta. Begi lile nimeweka vitu vyangu. Nguo zako nimekuwekea hapo ndani. Wewe unachukua bila kuuliza. Unaondoka nalo tu. Unajua nimeweka nini? Nataka begi langu na vitu vyangu vyote uniletee hapa. Sawa mzee wangu. Kuhusu begi, ngoja nikamtafute MC Machete. Lakini kuhusu birika, nimeshalitafuta kadri ya uwezo wangu lakini nimelikosa. Kilichobaki ni kusubiria uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atarudisha kwa wakati wake, kwa sababu yeye ni muweza wa kurudisha kila kitu katika hii dunia. Kama ana uwezo wa kuturudisha sisi endapo tutakapokufa, basi na ile birika atarudisha tu. Huenda hata wanaorudisha laini zilizopotea sio kwa uwezo wao, ila ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kawaida yangu, nikiwa juu, atakayenifuata juu, nashuka naye, nataka vitu vyangu. Hatupendani, kurogana hadharani, hatuishi kwa amani, kila kitu tafarani. Ukila mchele tu, hautoboi, hautoboi, ukijifanya kimbele mbele. Kome mchizi, sindio? Mini chizi ambaye ni kumtaani ana siku milembe. Au sio bwana? Yaani bado unaongea mbengele mbengele mbangala mbangala mjomba. Nisikilize nikwambie. Na nikibaini kwamba unatembea na mke wangu. Ama zako, ama zangu. Mimo zako mikausho bubu mikausho nono. Natoka hapa. Na nikirudi. Mjomba utacheza shere. Nikinuna na nuna mjomba. Mikausho bubu mikausho nono. Mjomba. Yaani sasa MC, kwani uwezi kuongea bila kufanya? Mjomba, unanitishi ndugu yangu. Mimi mke wako sijatoka naye, mbona unisingizia? Mimi sijatoka na mke wako. Umeondoka eh? Hii ni kweli, mimi mke wako namzaga mua mwenye sikajileta. Maswala yetu. Nisi mnajifanya kitu, wajomba, alafu amuongi. Sisi tunaonga, nimemdanganya na 20,000 tu mwanzo kajaa. Ni mkunyoga mzako yule. Bwana. Wewe mtishia mjomba, nitakulenga na manatu uogopi.
Isi tunaita Tekenya sisi fakara. Tekenya. Kijiji chetu, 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 kijiji chetu. Uchawi kila siku mauza uza. Mara huyu kafanywa msukule, mara yule anaugiza. Jamani, nilikuwa namomba Mwenyezi Mungu wangu toka nilipotoka huko. Kusema nikutane na mtu mwenye akili na nimekutana naye mtu mwenye akili timamu, bwana vinywele, bwana kibisa. Wa, nenda kwenye point. Usinungunike kama umekula karanga. Nina shida. Lakini ningekuwa sina shida, huo mdomo wako usingefunuka. Ungejikuta uko mzito. Sawa. Uja nende katika pointi. Maana umeona nakusifia sifia kama mkongo. Iko hivi. Nataka uende kwa mzee Msati. Ukafikie dawa. Na sio bure. Hapo utakuwa umejibetia mwenyewe hapo unacheza na mchezo wa hela hapo. Yaani nataka unipe dawa nikaifikie kwa mzee Msati. Hey. Mambo ya uchawi hayo. Mambo ya wizard, mambo ya ukonkodi. Ndo zenu. Sema sawa, so kesho kwa kuwa nitangazia kibunda. Hilo limeisha hilo. Safi. Mimi napenda vijana kama nyinyi. Mnaojitoa katika hali na mali kuwasaidia watu kama sisi wazee wa kijijini hapa. Ah wewe usibonyeze. Kinabinyika ndio maana kibinya. Ndio usibonyeze. Nadhani hapo tumeshakubaliana. Eh hicho kidusu kiko wapi sasa? Ah, wewe vipi wewe? Hebu kuwa na akili. Utawezaje kupewa hela bila kufanya kazi? Fanya kazi ndio upate hela. Sasa unawezaje kupewa tu hela kila siku? Na mbona umekuwa kama nani wewe? Eh? Halo. Tulia na tundu vizuri. Utaona njia. Ukijifanya kimbele mbele. Hautoboi, hautoboi. Watu wanaamini ushirikina kuliko ibada. Mgeni ukija uwe na nidhamu, damu utamwagwa. Kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu. Yaani mimi kwa hilo swala sipo pamoja nawe na sitaka nikakusikiliza kwa hilo. Yaani nataka kusema hujamkosea mtu hapa duniani wewe. Wazazi wako umewakosea mangapi na wamekusamea hapa ulipo. Wao wanashindwa kumsamea yule. Eh? Na ukiangalia nyinyi mmebaki wawili tu katika familia yenu. Mnategemeana yani. Wewe unamtegemea yeye, anakutegemea wewe. Kwa nini leo unamfanyia hivi? Yaani wewe ujifikirie. Kapita nyumba nyingi sana huko. Kaja kwako wewe hapo dada yake kuomba wewe msamaha. Leo hii unashindwa kumsamehe na wala kumsaidia. Kweli rafiki yangu, yani iko kitu mimi sikushauri. Sikushauri kabisa muonee huruma ndugu yako na umsamehe. Mimi siwezi kumsamehe yule mtoto. Haswa kwa yale yote alionifanyia. Si unanielewa? Tena hata mimi nikifa sitaki msibani kwangu akanyage na wala anizike. Na yeye akifa mimi msibani kwake sikanyagi na sitomzika. Rafiki yangu, hizo sio kauli. Yaani hizo sio kauli nzuri kabisa. Yaani ukifa haya sikuzike kivipi? Sasa kati wewe ndo ndugu yake. Osha bakuli hiyo itakate. Yaani mgongo, sio sini. Unapata dhambi sana kwa Mwenyezi Mungu. Wewe. Ina maana maji uyaoni? Ayasuza tena. Osha tena chombo hicho. Mbona unaosha huko jamani, unaosha sehemu nyingine? Sasa mgongo ndio hivi nazidi kuendelea kuosha taratibu, lakini mbona unanitesa hivyo mgongo? Nini kibuda unapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu? Si nimekuwekea maji mara mbili. Maji nimekuwekea mara mbili. Masufuria si haya mawili haya, masufuria haya mawili. Unatoka huku unasuza huku. Maana yake nini? Haya huku chini unafuta nini? Asuza tena sufuria hiyo. Wewe, mbona umedondosha beseni? Mbona umedondosha beseni? Haya liokota. Liokota beseni. Hii umeanguka pu, mtoto wako umemwacha. Kwa yeye yule aishi kama wewe ulivyokuwa unaishi naye. Eh? Mshure kuelewana. Sio vizuri. Yaani mimi kama rafiki yako hilo swala sikubaliana.
Hebu naomba msamee, msamee kaka yako. Neroza, wewe ujui tu alichonifanyia. Ila iko hivi, mimi sicho kilichonileta hapa nyumbani kwako. Si unanielewa? Kilichonileta hapa mimi ni masuala yetu ya biashara. Hayo mengine mikwango yana maana yoyote? Sawa, tuache hayo. Biashara gani hiyo tunataka kujadili mimi na yeye? Hicho ndio ulichokisahau shoga yangu. Upo. Mimi shoga yangu nimeona maisha kukaa nyumbani kutegemea wanaume kwa sasa hivi shoga yangu. Tunabugi. Si unanielewa? Mimi nataka kitu kimoja, tufanye biashara. Upo na biashara ambayo mimi nimeiplani. Tuende tukachukue matikiti, tunabeba zetu kichwani tunatembeza. Hey, mimi sikushauri. Kwa sababu sasa hivi kilimo kimeanza, mimi ninachokushauri kitu kimoja. Tupate shamba kubwa, tulimishe. Tulimishe hao matikiti. Lakini kwa masuala ya kubeba na mabeseni kichwani ndugu yangu, mimi hilo swala siliwezi. Shoga yangu tumekuwa ng'ombe. Jipange. Mvi blaza? Shebeleshengo. Shebeleshengo au sio? Mbwa blaza mkualimu kinoma, nane kuonekana kwako? Ni kwa msimu, nane mara moja moja sana. Nane. Unakuwa kama mdudu moja, unataka kaka kuona yule. Kumuona kwake kwa msimu, nane ya funoma. Wa, saundi ya gofu imeingia maji mdogo wangu, inalia nyenzi, yani nye. Mimi nina matatizo usio bwana, na imekuwa kama zari zari na kukutana na wewe mdogo wangu. Matatizo gani tena blaza? Shida impendezi mtu, njaa impendezi mtu. Twende mdogo wangu rodi tongea mimi na wewe. Sasa blaza hapa nyewe kunaenda misele yangu juu kwa kisha wali wangu kwa hapo kati. Niko naenda kumcheki sasa hivi. Unajua hata namna gani? Unasikia wewe mtoto? Yaani mwenye utumbo amekuonea huruma kwa sababu ya rangi yako. Sawa. Huwezi kuwa bwana kwa sababu ya mfupi. Mimi namjua bwana ni mmoja tu tena ni Bwana Yesu. Eh, mjomba, wewe twenzetu mimi nitakusimulia njiani. Karibu. Mpaka sasa hivi kitu kilichotuleta hapa mjini hatujakamilisha. Na muda unazidi kwenda. Ni kweli. Yaani sijui tutaambia nini kule wakuu. Wena Mungu kaficha sura, ndo maana riziki hatupati. Kijiji chetu tunapambana kuisaka fura kama ndege kuikwepa manati. Nina mengi majuto, natamani kuyeleze, yanaunifika mazito. Yapo siwezi kwepa kifo, maana nimeandikiwa kwa Mungu ndo hitimisho. Huku kwetu wema si mtaji, ubaya ndo mezaga, asa ukiwa mhitaji watakugaragaza. Bora ufe kwa maradhi, sio ushindwe kuzaa. Huku uchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa. Akuishwi zoko huku, yani mwana upeana kwa mwana mke. Kisamari tunauwana, ukifika mbari tunarogana. Wabaya.